Kwa majina naitwa Reginald Omulo. Mimi ni mkulima kutoka Kakra Ward, Suna East Sub County, Migori County. Tuligundua ya kwamba tobacco haikuwa na hygiene sana sana kwa upande ya familia. Kuna magonjwa tofauti tofauti ambao kuja na kilimo ya tobacco. Hata vifo vilikuwa natokea ina aina ambayo ya kigafla ambao huwezi jua. Kutoka kwa baba hao wanakufa kigafla. Watoto wale wamekuwa brought in that line, wanaendelea kulima. Pia wanatoka bure, because the lifestyle ni ile ile. Kampuni inalazimisha tu mfanye hivi all grades. Alafu hao wenyewe wanakuja kununua vile wanataka. Tulipata mafunzo, tukawa tumefundishwa namna ya kuanza kulinda shamba. Wakati huu tumeona, tumeenda kwa shamba, tukapanda beans na tumeanza kutoa na tumeona kutoa zingine na hii tumeanza kutoa tunaona na macho. With very little input. Na tunaonelea ya kwamba tukiangalia hali ya kilimo na other labor na tukiuziwa na maybe 80 shillings a kilo vile nasikia iende kawa itakuwa na profit sana. Wakati tuliwacha sisi sehemu hii tunaona watoto wengi sana wanaenda mbele na wanaenda secondary na secondary entrance iko juu sana. Hata kifo vifo ambao zilikuwa tunayona kwa area hii zimerudi chini sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na si wakulima wote wale wanalima tobacco. World Health Organization tangu samani wamekuwa wakifuata namna ya kusaidia wakulima. Wakati huu wamefika kwa wakati. World Food Program and other stakeholders pia ambao wanashughulika na mambo ya prices tunawashukuru.